Swali jingine linasema ninaopata hedhi nakuwa napata siku tatu tu natoharika, lakini inapofika tisa au ya kumi nina bleed tena kwa siku moja na pengine kwa wakati mmoja tu. Sasa je, hizi siku za kati ambazo niko tohara natakiwa nifanye ibada au natakiwa nisubiri mpaka hiyo siku ya tisa au ya kumi nikamilishe bleed ndio nitoharishe? Hii masala ina khilafu, lakini kwa ulivyokuleta wewe hapa, hata hiyo siku ya tisa au ya kumi, hata ukiona damu unatawadha, unanawa tu damu yako, unisafisha, unasali na unafunga kama kawaida. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kuna mtazamo miwili. Mtazamo wa maulama wetu wa magharibi ya Kiarabu, Algeria na Tunis na kwingine huko, hawa wanaona mtu mwanamke akishachukua ada yake, yeye ameshasema ada yako siku tatu, shejua. Basi tena hageuki tena kuangalia kama damu ikitoka basi anakoga na sali tu. Tumefahamiana eh? Na wengine ikiwa ile damu itatoka tena wanaipa hukumu ya damu, lakini ina masharti yake, na masharti yake hapa katika swali lako haukamilika. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya zote mbili wewe hutakiwi uache kusali. Kwa hivyo kama kuna siku uliziacha katika hizi siku tisa na kumi, zilipe siku zako eh. Yaani wewe kama hizi siku tisa ulipotoka damu ukaacha kusali, au siku ya kumi ulipotoka damu ukaacha kusali, basi siku zako hizi zilipe, kwa sababu masharti yote hayakutimia hapa, ambapo kwamba wameyashartisha hawa kundi la pili. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo? Halafu for your information vilevile na kwa ajili ya wengine, kauli sahihi ni kwamba damu ikifika siku kumi basi mwisho wake. Ikiendelea siku 11 unakoga unasali hata kama inatoka. Ni istihadha hiyo. Hii ndio kauli ambayo kwamba sahihi kwa sababu imekuja katika hadithi. Ziko kauli nyingine, lakini hii ndio kauli ambayo kwamba imekuja katika hadithi, kwa hivyo tunafuata kauli hii. Kwa hivyo turudi katika swali lako, wewe utasali siku ya 9 ukaona damu utasali? Usione damu utasali kama kawaida? Umefahamiana, huu lazimiki tena ukoga, bali utajikosha tu, utajisafisha. والله تبارك وتعالى أعلم وأحكم.